Na mtukichana taarifa hiyo ya Agnes Penda, tuende kwenye taarifa nyingine ya kutia moyo, ambapo Mungu hakupi kilema na akakukosesha mwendo. Ndio kauli inayompa msukumo msanii mmoja wa uchoraji kutoka kaunti ya Nyeri, Mary Wanja, ambaye licha ya kupooza kutokana na ugonjwa wa polio, yeye hutumia mdomo wake na kujihusisha na sanaa ya uchoraji. Huyo hapa Carol Nderi na taarifa kumhusu. Ni msanii shupavu ambaye huasisimua wengi kwa kipaji chake cha uchoraji. Kinachoshangaza wengi ni kuwa Bi Mary Wanja aliye na umri wa miaka 55 huchora kwa kutumia mdomo wake. Ukimtazama akiwa kazini na vifaa vyake vya uchoraji, unaridhika kuona ana talanta kubwa. Wanja alipozwa na ugonjwa wa polio akiwa tu na umri mchanga wa miaka 6. Mwalimu hata ni kushangaa, alishangaa alipochukua kitabu changu akaonyesha class. Akamwambia, mnajua nini? Huyu hana mikono na miguu yake haitembei, na ametumia mdomo wake, na hata writing yake ni mzuri kuliko ya watu wengi hapa sana. Alikabiliwa na changamoto nyingi, na kwa wakati mmoja kuhisi kuwa hakupendwa na wazazi wake wala kutakikana na yeyote nyumbani kwao Mathera, Nyeri. Especially when I got my when God gave me my first child, I had to feed that challenge. Hata kuchokozwa na watoto wenzake ambao walimkejeli kwa umbo lake. Hata anakuja, anaweza kuja na kufinya kwa mwili aone kama unasikia uchungu. So we had our own monolization. Anakumbuka vyema namna alivyomkabidhi rais wa kwanza Jomo Kenyatta picha aliyokuwa amemchorea. Yeye hutumia kipawa chake kuelimisha wengine na kuwapa nguvu walemavu kama yeye wawe na ufahamu kuwa si mwisho wa maisha kupata na ulemavu, aidha kwa kuzaliwa, kuwa mgonjwa au kupitia ajali. I gathered some of the people around who were disabled, and I sat them down and I spoke to them and I told them, you cannot depend on begging, because for one, some of you are very strong. Hazina ulemavu ni swala ambalo angependa serikali kulipa uzito. Haijakuwa safari rahisi kwake, lakini amejipa nguvu, ari na motisha kuendelea na maisha. You have to work really hard to prove that you are someone. Mara nyingi watu wanakuona wewe kama ni msigo. Namna basi wanachokihitaji zaidi ni msaada kutoka kwa serikali kupitia hazina ya walemavu ili waweze kujisimamia na kujinufaisha. Carol Derikitian, Nyeri. Na bila shaka basi kwa walio na ulemavu aina yote ule ni changamoto, basi kuona ulemavu kama unatumia mdomo wake na kuchora picha mbalimbali.